Ambapo serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na serikali kuu zimefutilia mbali leseni za vilabu 6 mjini Kisii kwa kile kinachotajwa kuwa ukiukaji wa sheria. Operesheni hiyo ambayo inaendelea kwa sasa kote Kisii pia inakagua leseni ya vilabu vyote kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kuzuia biashara haramu kwenye vilabu hivyo hususan nyakati za usiku. Crispin Otieno yuko mjini humo. Hujambo Crispin, operesheni hii ilichochewa na nini? Na msijambo mashirima, operesheni hiyo ni operesheni ambayo inanuia kuhakikisha kwamba vilabu ambavyo vinafanya kazi katika mji wa Kisii vinafanya kazi chini ya sheria na vile vile vilabu ambavyo vimeidhinishwa na serikali ya kaunti ya Kisii. Operesheni hiyo kali ambayo tayari inaendelea katika mji wa Kisii na vile vile itakuwa ikiendeshwa katika maeneo bunge 9 kote Kisii imeleta pamoja maafisa kutoka ile kitengo cha multi agency team kutoka inayoshirikisha wakuu kutoka kaunti ya Kisii na vile vile kutoka serikali kuu. Na hapa nyuma yangu ni baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kisii ambao wamekuwa wameshirikishwa katika shughuli hiyo nzima. Nitaanza hapa na afisa mkuu katika serikali hii ya Kisii. Hebu tuambie unaitwa nani, akisha tuambie kuhusu operesheni ambayo kwa sasa inaendelea. Asante sana Crispin. Kwa majina mimi naitwa Nashon Ongeri, manager wa municipality ya Kisii. Tumeanza operation ya ku make sure bar zetu, club zetu za Kisii, wines and spirits zetu za Kisii zina operate kulingana na sheria. Kwa saa hii tuko na shida ya stripping kwa clubs mingi hii Kisii. Kuna clubs kama 5 saa hii tumechunguza na tumepata ushahidi kuwa zinafanya hii kitu inaitwa stripping. Tuko shida pia na clubs zingine hapa Kisii zina operate outside the allowed hours, zingine zina operate usiku mzima na mchana kinyume ya sheria. Pia tuko na wines and spirit shops hii Kisii pia zinafanya kazi kinyume ya sheria in their operations. So pia tuna issue ya shisha hii Kisii. Kuna mabaa mingi, clubs mingi Kisii zinafuta shisha ama wenye wanaburudika kwa hizo club wanatumia shisha, which is against the law. Tumeanza hiyo operation last week Alhamisi, na venye Crispin amesema ni agency operation ina involve national government, that's the security agency in Kisii County. Tuna nakada pia imejumuisha kwa hiyo operation na county ya Kisii kwa department ya trade yenye inahusika na maneno ya alcoholic drinks na municipality ya Kisii. Kwa sasa hivi tumefunga ama tumefutilia mbali licenses ama permits za kuoperate za clubs 5 hii Kisii. Na kama mnaweza mkanambatia nafasi niwaambie hizi clubs ni gani. Kuna club inaitwa Mississippi Club, license yao imefutiliwa mbali. Kuna Canvas Launch, license yao imefutiliwa mbali. Kuna Lamina Club, license yao imefutiliwa mbali. Na kuna ingine inaitwa Seven Seas, license yao pia imefutiliwa mbali. Na kuna club ingine very notorious lakini haiko kwa municipality ya Kisii, iko katika sub county yetu ya Bobasi inaitwa switch launch, yenye inafika saa 5 hivi ina switch kwenda stripping. So hizo ni zote za hizo clubs za Kisii zimefutiliwa mbali kwa kutofuata sheria kulingana na Liquor and Licensing Board ya kaunti ya Kisii. Asante sana. Atunaye wa mwisho hapa, hebu tuambie unapofanya operesheni hii idara yako mnashughulika na masuala kama yapi na mpaka sasa hali ikoje? Asante sana Crispin. Kwa majina ni Pamela Kintu, the director in charge of alcoholic drinks and substance use control. Vile mwenzangu amevyosema, tunahusika na kupatiana vieti katika clubs zetu, the wines and spirit outlets, pamoja na small bars and restaurants. But tumepata kwamba wameenda kinyume cha sheria, wanafanya